kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, na kuja nikinyenyekea turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukue wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukue wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukue wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuvita pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni? Na my sister anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naopa huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na mheshimiwa babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Atarau saa ingine wanagonga mtusi yangu, wewe muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi, sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Waipa, Kasalu ni wa Waipa, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kororia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi, Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yata constituency, watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yata, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, wa Kenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu. Na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7, na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje hadi January ya 2025, walete hapa mbele, kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7, pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu, badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matuu, tunataka wakue wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa wanatorea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matuu, kuna soko ya Matuu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matuu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matuu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa, na hata Ikombe tumeweka, na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matuu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha.
Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza tano, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory. Atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya memorial. Rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matuu Memorial, kwa sababu tunataka to promote maneno ya masure zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tugesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametoa maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya garao na basiri bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, wa Kenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane. Niambie wadhoniwa bado mko sawa? Na tuseme kule kwetu, na pia Makueni, na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudisha ile urafiki yetu, ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa Matuu? Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito Mwaseo? Mwaseo, Mwaseo ingi? Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana
na ninataka nishukuru mheshimiwa enyu mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli, si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana kwa hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent